Watunguye zutoka coast. Ama mkipenda watunguyani. Swali ni moja watu wangu. Shamba you have, you have noti. Mazee kabla jo wa Kenya ndile kusherekea sana mazee story mazee tuliona gava kupatia watu la costa mashamba. Hapa kule news iligundua la hawa dhiwa na uzezo mashamba kuziuza. Reporter wetu wa power sana Abel Mutua on the ground na natuletea reasons zenye zinafanya watu wa coast wauze zile shamba walipatiwa na gava. Abel Mutua na picha he has noti. Shikamo. Kwa majina naitwa Swale Bin Salim Maweo na mimi ni mkazi wa hapa Mombasa. Na wametukashibuzana manake tuliweza kuza mashamba lakini ningependa kujitetea kindoko. Unajua vizuri kwamba maji ni wai. Kweli uongo? Na yenyewe kusema kweli hata kama una masamba mitatu endi unaweza kuonga na shamba kweli? Unaweza kuchemsha kidheli na samba? Tuseme kweli. Basi mimi nilikutana na mbladha meni wangu akaniambia hey mana niuzie shamba. Shamba yenyewe ndio hapa nyuma. Na kusema kweli siku muamini nikamuliza tena nzuku na unanienjoy ama unataka samba ukweli. Akaniambia mimi nisha kuenjoy kweli wewe. Nipe samba ni kuhonganize na my lifetime. Nikafikilia nikaona haa. Enyewe hapo amengonga point. Nikakumbali nikampatia samba. Na hatuku exchange noti yoyote lakini kusema kweli nikitoka hapa asumbui na ingia kwake napata ma instant shower, ma hot water, jacuzzi na kila kitu. Nani ndio mjinga? Alafu unajua mimi mchana nafanya kazi ya beach boy eh. Tuseme tu kweli hapa ni samba tupu haina beach. Mzungu atakuja kufanya nini? Sasa mimi nikaona waje nimwachie niwe naendea maji kwake na ongaonga, alafu naelekea zangu mbiji. In case niangukie mzungu. Pengine leo mimi ni Mkenya, kesho mimi ni Muitaliano, utaiuaje? Nimeshukuru sana. Mwambaje? Habari ya safari? Najua ilikuwa refu lakini imefika sio? Kwa majina ni Abdulaziz Njuguna na hapa ndo kwao, yani mshafika. Hapa ndo kuzaliwa, hapa ndo kalelewa, hapa ndo kasomea na hapa ndo kakosa kazi. Karibuni sana. Sasa ameniuliza swali mbona kauza shamba? Na mimi brazo wacha nikupatie case in point. Siku moja nilikuwa kakaa kwenye bezi. Basi tunchanga mairungi, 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 tuchapa mairungi, mairungi. Tumekaa chini alafu ghafla binvu, njugu zikakatika. Kaka brazo hujaona matatizo, matatizo chungu nzima, njugu kakatika ukikata mairungi. Laana hiyo. Basi kukakaa kidogo, simu ndio hiyo yaita. Yasema lipa deni, ama uzimwe simu. Braza matatizo, kidogo kidogo, sema msamaria mwema akapita. Akauliza yake, naweza pata wapi shamba? Ngamuzo mwema shamba, ngakumbuka madeni yangu. Mbea braza, umefika kwenyewe. Haya, basi jamaa kaniambia shamba, 1015, uweza uza shamba 1015. Nikamwambia siuzi katu, nikamwambia mimi shamba, siwezi uza 1015. Nikamwambia leta 1010, nitakuuzia. Basi jamaa kanangalia, akasema, kweli braza umebonga. Basi ndo hivyo, shamba nkamuuzia. Shamba kumuuzia, sindo mimi huo, sio kwa mtaa. Njugu kila mtu yajua ule jamaa. Antu support na manjugu, sikuizi naitwa sponsor. Sponsor manjugu, manjugu sponsor. Manake braza, hatu kiuza pesa mingi. Kesho ujua ni Mungu, waza uza, leo ufe. Na shambangu ndo hii, nishapiga bei. Na nikwambie braza, hata kama una shamba liuze manake wansema, mwanafucha mkufuhu. Na kihu, utahu, ni heri uze kabla uhu. Na nikwambie tena braza, kuna mahali imeandikwa kwamba, kwenye shamba, kazi ni mingi lakini wafanyikazi ni nini? Ni wachache. Haja gani tuko na wafanyikazi wachache, siuze shamba? Pengine litapata wafanyikazi wengi huko mbele. Naam ndo hivyo. Sasa nani mjinga, kati ya sisi na nyinyi, nani wajinga? Kwamba kosi mko mbele. Mashamba tunayo hatuna, of course hatuna.